Huku ugonjwa wa COVID-19 ukiendelea kuathiri wengi duniani, hatua za kukabiliana na ugonjwa huu zinaendelea kuchukuliwa ili kuepuka kusambaa kwa virusi hivyo. Ripoti inayoangazia maoni ya Wakenya iliyotolewa na kampuni ya InfoTrack inaonyesha kuwa asilimia kubwa ya Wakenya bado hawana elimu ya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa corona, huku asilimia 30 wakiamini kuwa yeyote anayeshikwa na ugonjwa huo ataaga. The first thing we need to know is that 3/4, that is 75% of Kenyans, are extremely worried about the corona situation in Kenya. Another, and for that reason, when we asked them, do you think that government should enforce a complete lockdown? Then majority of Kenyans indeed are of the opinion that government should go ahead and enforce a complete lockdown. Aidha, kulingana na ripoti hiyo, Wakenya walionyesha hisia zao kuhusiana na masuala wanayoitaka serikali kuyapa kipaumbele, huku wengi wakionekana kutiwa wasiwasi na juhudi za kutosha za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, huduma za afya na kuwepo kwa chakula cha kutosha. And then on the second tier, we have the healthcare institutions that we have and the healthcare system that we have in the country. They want government to actually ensure that this is consolidated and made robust enough that it can deal with an outbreak that, you know, is more than the 126 cases that we currently have. They also want government to be very sensitive to the fact that unemployment is high, and in light of what is happening now, that is something that would need to be dealt with. The high cost of living, there are so many things that people will have to deal with, including and not limited to unemployment for those people who are employed, because companies may be forced to actually, you know, lay off their employees if what we are seeing in the developed world is anything to go by. Huku idadi ya maambukizi ikionekana kuongezeka kila uchao humu nchini, asilimia 68 ya Wakenya kulingana na ripoti hiyo wanaonekana kuunga mkono kutolewa kwa agizo la marufuku ya kutoka nje kabisa, yaani total lockdown, kama njia mojawapo ya kukabiliana na maambukizi zaidi. Hata hivyo, asilimia 35 wanahofia hali ngumu ya maisha endapo agizo hilo litatolewa. Hadi ya Mwasiwa, Switch Adhuhuri.